Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Asam Online TV. Hii hapa ni chungu cha tatu, lakini hizi hapa ni juhudi za mbunge wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza kwenda kuwaona watu wenye mahitaji maalumu na kutoa sadaka yake ya futari kwa watu hawa. Hizi ni ripoti za Asam Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma kamera ni Madina Omar. Ni kuahidini wananchi kwenye hilo. Majimbo yote yanaweza kutofautiana, tusiombe hilo, lakini kwenye jimbo la Chumbuni kwa mwakilishi mbunge na madiwani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa kitu kimoja kuanzia mwanzo wa utawala wetu mpaka mwisho wa utawala. Lakini kwa sababu sisi wenyewe viongozi tumeshajidhatiti kwenye hilo kuhakikisha tunakuwa katika kitu kimoja, tuwaombe na nyinyi sasa wananchi wetu, wale ambao wana tofauti zao au wamekwaruzana au kukosana kwa namna moja ama nyingine, kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una faida tatu za kusamehewa, kuachwa huru na moto, lakini pia kuna na lile la mwisho ambalo mtalimaliza nyinyi. Sisi viongozi tunapenda sana kuwaomba wananchi wetu kwa pale tulipowakosea, tulipowakwaruza, wachukue kama sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine, na sifa moja ya mwanadamu ni kukosea, lakini sifa ya pili ni yule ambaye kakosea kuomba msamaha na kukubali lile kosa lake na kukubali kujirekebisha. Sisi kwa upande wetu tunaomba radhi kwenu nyote, tunaomba mtusamehe, lakini kwenye kumi hili pia na makumi mengine mawili mtuombee dua sasa. Kwenye hili ambalo tumelidhamiria, la kwanza la kuwa wamoja pamoja na wananchi wetu wa jimbo la Chumbuni, basi lende likatimie. Lakini la pili kuhakikisha wananchi wetu wa jimbo la Chumbuni tunawaletea maendeleo, basi na hili nalo liende likatimie. Kwenye maendeleo hatutabagua jinsia, rangi wala kabila. Tutaweka usawa kwenye watu wote na watu wote tutawaangalia katika hali zilizo sawa. Jina naitwa Ussi Pondeza, ndo mbunge wa jimbo hili la Chumbuni, na mambo haya kiukweli akuwagusa watu ndani ya mwezi kama huu ni mambo ambayo tangu nimeingia kwenye nafasi hii nimekuwa nikiyatekeleza. Kwa hiyo na jambo jingine ambalo tunalifanya basi ni kuona serikali yetu inahimiza mambo haya yafanyike, na mwenyewe kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuwa akisisitiza sana sisi ambao tuna nafasi au viongozi basi tunapaswa tuyafanye haya ambayo tunayafanya. Jambo la mwanzo ambalo serikali imefanya, ina wizara yake, walemavu wana waziri wao, wana katibu wao. Kwa hivyo yale ambayo walemavu serikali inawajua kwa hisabu, kwa idadi, lakini na sera yao wanayo walemavu ambayo serikali inaitekeleza, na wamepewa kipaumbele safari hii. Hata kwenye bajeti ijayo mtaona jinsi gani serikali imewapa kipaumbele watu wenye ulemavu. Imekuwa ikijenga miundombinu kwa ajili ya walemavu, lakini hata makazi yamejengwa hapa Sebuleni. Kuna majengo yapo mapya yamejengwa, Uelezo yanajengwa, Pemba katika maeneo ya Limbani yanajengwa kwa ajili ya wazee na walemavu. Ajira zao zinakuwa mara nyingi specific. Kwa hivyo serikali ndio maana ikaunda wizara yake ili kuwajua wangapi wana mahitaji gani. Kwa hivyo ajira zipo kwa walemavu, lakini kwa mahitaji yao walemavu. Kwa hivyo zipo, na ndio maana unawezekana ukawa huzioni au kaona labda walemavu kama wameachwa. Hapana, walemavu wana utaratibu wao, lakini ni kwa mahitaji yao. Ndio maana yamekuwa mengi yanafanywa siri. Unajua dini yetu ya Kiislamu kuna mambo inataka kidogo ukiyafanya basi ufiche kidogo, lakini serikali inafanya. Tupo katika kipindi cha Ramadhani ambacho kwa kawaida tunakusanya watu wenye ulemavu hapa katika ofisi yetu na kuwapa sadaka yao, iftari zao, kwa sababu kuna maneno yanasema ukimpa mtu chochote kinaleta fadhila kubwa. Ndio maana hata al-kalimatu tayyibatu sadaka, maneno mazuri tu ni sadaka. Je, hichi tunachopewa naamini kitawafurahisha watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi,
tumefurahi sana kwa uwepo wako na tutaendelea kuwa na wewe. Kama nilivyosema awali, tutakuwa na wewe mpaka utachoka. Watu wenye ulemavu hatukuachi, tupo na wewe mpaka tutachoka. Mheshimiwa Mwakilishi, tangu kuja wewe hapa, watu wenye ulemavu wamefurahi sana, kwa sababu imesababisha kuletwa ile tunaoita unity and solidarity. Jimbo la Chumbuni sasa limekuwa na heshima kokote, viongozi wanafanya kazi kwa pamoja, wanaenda na jahazi moja. Kwa maana hiyo tunaamini hawa tutakuwa nao mpaka watachoka. Na kwanza nampenda kumshukuru mheshimiwa kwa kutusaidia na kwa kutuona kwa sisi wenye watoto walemavu. Sina mengi sana ya kuzungumza isipokuwa shukrani kwa wingi. Si leo, iwe siku zote, na isiwe Ramadhani tu, hata mwezi wa kula mchana vile vile atukumbuke. Kwa kweli leo tumefarajika sana kwa kupata riziki ya iftari. Kwa hivyo tunashukuru sana watu wote wenye ulemavu kwa kupata sadaka ambayo alitupa mbunge na mwakilishi wa jimbo la Chumbuni.